Huu ni device, iko pamoja device kutoka nchini Tanzania, ni lebo ya WCB kwa Diamond Platnumz, akiwa pamoja na Dramati, msanii mkubwa kutoka Burundi. Wanashare na pita sehemu mbalimbali kwa kujionyesha mafans wa device, akisalimiana. Security anakatala, anamwambia ameacha nisalimie. Hii ni kio cha jamii bana. The voice of Tanzania. Wow. Voice akishangaliwa sana na mashabiki akiwapa hela. The voice usishangae mshabiki mtoto mdogo akimpandia kwenye gari ili ampe hela, anatoa hela za Burundi. Wow. Oh, ufisibindi giye gukora rimwe. Eh, je biragusha manu ngangu. Suto de inje ile kaja gari. Mashabiki wake wakiwa hapa Burundi, ni nini device tu hapa mwana wa Dramati, msanii mkubwa kutoka Burundi, wakitoa love na mashabiki. Mambo uko po? Sasa kama hizi ni kwa eh sasa. Dai, okay, mzee. Ulikuliro, wewe ukisha show. Wewe ukisha show. Eh, no no basi zee ugie. Gena gaoro blas. Uko ya mrishi mkuu alisema makwiri kinyuma. Afande the fresh. Enjoy. Sana de demu zee. Ya wewe usina ba boss jena enda Kenya.
tuingie. Ora fiche show. Tukate. Sawa. Wow, arele kugeza muri image nziza zubariratse. Wow. Gahoro wa muhungu. Ko mune hasi. Braza, kidogo. Okay. Wewe jinyoro, haricho naacha dufana wewe. Eh? Yeah. Eh, una ujama. Ndivira umuduka yaje. Eh? Ha manje. Indirimbo nziza ya Zuchu ni mushasha Shimama braza. None mu udahagaze wagarara. Reka bagende bariye turabakene. Amusura. Amusura Senhor, sorry sa ni modoka yawe. Quando eu combate, se você outra, ele saiu. Sai lá, Simo! Segui a Nyuma! Segui a Nyuma, tu olha a visura! Subir aqui, Dogo! Mr. Blue, pode pôr! Taratibo, Kaka! Taratibo! The Voice, Dramati, Mr. Blue! Fala, Taratibo, ó. Tô indo. Yo, oi, Areca. Muito. Vamos lá, safi, safi.